Bwanangu aliniweka slapu 2 zenye zilinipata. Zenye tu naweza sema zilinipata hivi. Nilipoona amechukua kisu, nikamwambia basi mambo matatu. Usiniue, alafu acha watoto wangu duniani wakiteseka. Niue na wao. Maliza watoto wangu. Hello everyone and welcome to today's episode of Tuko Talks. My name is Yvonne Kawira. I have a guest today who has gone through so many challenges in her marriage specifically, and she says that 2 years into her marriage, strange things began to happen and they became too many until she decided to call it quits. The reason she's here today is so that she can tell us where we can plug in and help her get her life back in order and so she can raise her kids without any challenges. Karibu sana Terry. Asante sana. So tuambie unatoka wapi, majina yako kamili na wewe ni mama ya watoto wangapi? Mimi naitwa Terry Wayua, it's my name. Na kaa mtaa wa Thika na mimi ni mom wa watoto 4. Mimi nimesomea shule ya msingi ya Kaba Primary, nikaenda high school. Yeah. Then after that ukasomea college, what course? That nilienda course ya beauty na hairdressing, na kutoka hapo niliingia job. Ndio. Hiyo kazi tu ya beauty? Yeah, hiyo kazi ya hairdressing. Okay. Yeah. Hapo ndio ulimit baba ya watoto? Hapo ndio tulikutananga na baba wa watoto wangu na tukaingia naye katika mahusiano. Ya, na mahusiano ikawa inaenda tu vizuri. Wewe unaweza mdescribe kama mtu wa aina gani wakati huo? Wakati huo tukimiti na yeye, nilimwona mtu ambaye ni muungwana, nilimwona mtu ambaye ana heshima, nilimwona mtu mzuri. Na hiyo ilichangia pakubwa kuwa aliniweni kuwa niliona ni mtu tunaweza kaa na yeye. Ya, kutoka hapo nilikuwa na 19 years. Nilipata ujauzito wake na hapo nikaamua tuoane. Hapo ndio niliingia kwa ndoa. Ndio. Ndoa ilikuwa aina gani? Ndoa ilikuwa nzuri. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tuliishi huko Nairobi, na ndoa ilikuwa nzuri. Kutoka hapo tulitembea kwa Mombasa, na kama kwa mwaka mmoja nilikuwa nishasaidika mtoto wangu wa kwanza kijana. Na maisha ilikuwa inaonekana mzuri. Nilipokelewa kwa nyumbani. Ndio. Sasa kutoka hapo nilianza ku experience funny things, vitu ambavyo sikuwa nimewahi ona before, hata even nikiwa msichana. Ndio. What are some of these funny things, the strange things? Funny things ni kama venye tu one day ilikuwa siku moja nilimsindikisha akirudi na Nairobi kazi, juu bado alikuwa anja quit job yake huko Nairobi. So alikuwa bado anakuja kutembelea, anarudi kazi. Nilipokuwa nimemsindikisha amerudi job. Nikarudi huko nyumbani, nikalala, nilikuwa mzima kabisa. Lakini niliamka nikiwa siwezi ongea kiukweli, na nimerudi bubu na siwezi kula chochote. Na kwa muda wa siku 7 hali yangu ilikuwa ni ya kupelekwa hospitali kila siku. Na juu singeweza kumeza dawa singeweza kutumia chochote kupitia kwa kumeza ama kutafuna. Daktari alikuwa anatumia kuniwekea dawa kupitia mishipa, na hali kazidi kuonekana mbaya zaidi kwa sababu sikuwa na afueni yote. Daktari walikuwa akisema ni shida gani inakuaffect hivi? Daktari ni kisa ambacho hawakuweza kupambanua kuelewa shida ni nini. Ni kitu ambacho kilikuwa kieleweki. Did you ever tell your husband napitia shida fulani na usikie vile ana respond? Nilikuwa sina uwezo wa kuongea. Nilikuwa nimerudi bubu. Mawasiliano yangu ilikuwa ni through texting. So alipigiwa simu, akaelezwa kuwa mke wako ako katika hali, najua alikuwa amerudi job, akasema kuwa ataomba ruhusa na atarudi nyumbani. Ikachukua muda wa wiki moja, hali yangu ilikuwa kama vile. Nilichukua muda wa nilitext my mom, nikamweleza hali yangu, nikamwambia ni kesi ukasikia mimi nimekufa, niko katika hali hii na siendelei vizuri. Hii ilikuwa ni siku yangu ya 4 nikiwa siwezi hata kumeza mate yangu. Ndio. Were you in any pain? Ulikuwa ukisikia uchungu mahali popote? Just imagine the funniest thing, sikuwa nahisi pain yoyote. I was normal, sisikii ugonjwa wote. Wenye naweza sema nahisi malaria. No, sikuwa na ugonjwa wote kwa mwili wangu. Shida ni nimerudi bubu na siwezi ongea na siwezi kula chochote. Na so nitakufa kwa njaa. Unajua inazidi kuwa weak kwa sababu sikuli.
even sizimeza matengo. Ndio. The other things, strange things that were happening, zilikuwa kama nini? So kutoka hapo dawa zilikataa kufanya kazi. Hila nilipokuwa naenda kuwekewa chakula kupitia pipe, hapo ndio tulikutana na mama mmoja akatuzuia, akakataa. So alitupeleka kwa maombi place nyingine hapo. Maombi ilifanya kazi. Ndio nilipoombewa nilifunguka. Then from there nikajua kuna Mungu anaponyanga. Ndio nilikuja kujiunga na kanisa za kiroho. Kutoka hapo kitu kingine nilikuja tukakaa kwa muda. Tukaenda tukajenga kwa plot yetu. Alikuwa na plot. Tukawa tunaishi, sasa tumetoka katika familia hiyo. Nilikuja nikakuwa mgonjwa. Alininyima pesa kwenda hosi na akadai kwamba ana pesa. Na akaenda akafanya shopping ya nyumba, akaniletea soda lita 1 na sasa hiyo siwezi kula. Na nilipoitisha pesa kwenda hosi, mahali alikuwa ameketi aliamka tunakuchukua kisu, alitaka kunidunga. So nilimuondokea. Nilikuwa nimebeba katoto kangu kadogo. Nilimuondokea mtoto wa pili. Nilimuondokea. Nilipomuondokea ilibidi nimpigie my mom. Nikamwambia my mom, ninaomba nitumie pesa niende hosi, mengine tuongea baadaye. Alinitumia pesa nikaenda hosi, katibiwa nikakuja. Ulikuwa ukiumwa wapi? Ulikuwa mgonjwa? Nilihisi tumbo ilikuwa inanisumbua na nilihisi niko na malaria. So kutoka hapo nilikuja nyumbani. Nilipokuja ile tumbo, ile shida haikuniachia. Wife yangu ambaye ni mke wa bro aliniambia, Tish, mimi nataka nikupeleke mahali kwa maombi, at least usaidike. Juu hospitali tunakupeleka una nafuu. Kiukweli. So tulipoenda pale, kitu nilichoambiwa pale ndio kilikuwa cha kunimaliza. Yule sijui ni mnaambia ama niseme ni nani. Kiukweli aliniambia kwamba ile mapepo iko ndani yangu inanipa muda wa wiki 2 kuwa siko hai tena, kufa. Na inabidi tutoe kondo, chumvi, anointing ati ili kwamba niombe nisikufe. I was like, sasa nishakufa. Unaona, wifi yangu bibi Ambro aliniangalia akakosa wade. Tulitoka hapo. Akaniambia, wifi, jikaze tu tufike nyumbani. Juu hali yangu haikuwa nzuri. So tulienda tukafika nyumbani. Kweli hali yangu sasa ikafanya kudhoofika juu for one najua nitakufa. Ulikuwa shamwamini yule alikwambia? So unaona, like si kama nilikuwa nimemwamini, lakini ujue for one si feel poa na ni kitu inanisumbua, alafu uambiwe sasa utakufa. Sasa tayari ni kama umekufa. Na hii time yote bwanako atakwambia anything? Aniambie sasa hiyo ujue nishatoka, venye alinichukulia kisu na venye nilikuwa mgonjwa sana kwa upande wa kwetu. Sasa kutoka hapo ndio mamangu alienda. Mamangu anajua vizuri history. Kaita father, akaniambia mimi ni mtu wa Catholic ndio. Sijui kanisa hizi zingine, lakini nitakuitia tu father juu na believe. Niliandikiwa maombi asubuhi, mchana na usiku ili kwanza irudishe ile imani ya kile kitu niliambiwa kitoke. Kwa muda wiki moja ukaisha, nikakuwa strong. Nikapewa maandiko ya sitakufa nitaishi, nishuhudie kuwa Mungu. Then kutoka hapo ule father alikuja kufanya misa akaniombea, then from there nilipona. Na maombi imefanya. Nikaenda Nairobi kutafutia watoto wangu. Kimaliza miezi 2 akanikujia. Sasa the husband. Kaniomba msamaha. Nikaona yenyewe kosa si kosa, kurudia ndio kosa. Nilimsamehe. Tukarudi kwangu. Kaenda nikakaa. Sasa wakati nilikuwa na watoto 2. Mimi sikujua sasa ndio masaibu itakuwa masaibu. Juu niliporudi, tukirudi aliniahidi kuwa atambandirika, atakuwa mtu mzuri na ataokoka, kanisani tutaenda. Sasa kutoka hapo mambo ilienda ikawa fani. Juu nilifika kipindi fulani nyumba ikawa ilaliki. Ni mimi nilikuwa nalala mchana, usiku silali. Nini inafanya usilali usiku? Usiku inakuja ina happen mambo, unaona mtoto anatoka. Ushaona kitu ina happen kuwa mtoto mahali ametoka, amelala, yani anang'oa net, akikimbia kuna kitu anaona, there is something anaona, anaongopa. Na akikuja mahali yuko anashika ile night dress, anafunika uso. Hata kuona, anauliza mamu huoni? Namwambia sioni chochote. Anaambia mamu ndio huyu mtu sijui nyani ameshika panga ataka kuniua. So ile hali ilinisukumia kuwa mimi hali yangu tu ni hivyo. Mchana nalala, usiku silali.
From there, huyo mtoto wangu wa pili alikuja akashikika na jambo. Kitu inakasi, kitu haieleweki. Mtoto alishikwa na kutetemeka like ni kama anakauka. Ni kama kitu chenye ana vibrate, ni kitu sijawaiona. Then anaongea vitu zenye sijui. Nilienda kuchukua ule mtoto. Ilikuwa ni saa 4 usiku. Niliposhika ule mtoto, nilitoka naye na babake amelala naye hapo. Mimi nilikuwa bado sijaenda kulala. Na babake asikii chochote chenye mtoto anaongea. Juu babake alikuwa amelewa. In fact mimi sipendi watu wa kunywa pombe sana kwa sababu nime experience mambo mingi. Juu kama angekuwa mlevi, angesave mtoto wangu. Kama singekuwa karibu na ule mtoto angekufa. So ule mtoto nilipoenda kumchukua, bado alikuwa na vibrate, anarusha mikono, anarusha miguu, anafanya hivi kama ambaye anakauka. Mimi nilichukua ule mtoto, nikashout, nikaita babake, akashtuka akaamka. Akinifuata nilikuwa mlango wa sitting, nikitoka nje. Nikiwa pale mtoto alirusha miguu na mikono na nguvu. Then from there, mimi nikienda kufika kwa gate, mtoto wangu alikauka mara moja. Na jicho ikaangalia mahali pamoja na akauma meno. Na sijui nilikuwa nalia ama nilikuwa ninaomba, but nilikuwa nimechanganyikiwa. Juu niliomba lugha yangu ikaisha. Nikaomba Kiswahili kafika mwisho. Sasa mnakimbia hosi. Naenda na sina viatu. In fact ninaenda hosi, sina viatu. Na mahali naenda nafaa kulipa fare. Sijachukua hata fare. Mimi natoka. Mtoto amekauka. Majirani walisikia. By the way ndio maana nilikuwa nakwambia kuna vitu ambazo nilijaribu kuzuia watu wasijue, lakini kuna zingine zilifika an extent to watu wanaona tu wenyewe. So majirani walikuja. Usiku sitawaisahau. Mama J ni nini? Sikuwa naweza kuongea. Sijui nilikuwa nalia ama nilikuwa naomba ama nilikuwa na shout na piga kelele. So nilitembea. Mimi naenda tu. Chenye nimebeba sijui. Juu ni kama nimebeba jiwe. Mtoto amekauka, venye alikauka na jicho ilishaangalia mahali pamoja ni hivyo. Na mikono ishanyooka na mwili umenyooka na nimebeba mtoto. Na sasa hiyo niko na hii mimba niko na mimba ya 6 months hiyo nabeba huyu mtoto. So babake alikuja akaniomba mtoto, akaniambia, "Mama J, lete nikusaidie mtoto." Nikamwambia hapana. Kama Mungu ameamua kumchukua, acha tu amchukue kwa mikono yangu. Lakini sitampa mtoto hata jirani. Mimi nilitembea tukafika, tulivuka barabara ya lami. Sikuwa najua sina viatu. Na gari juu sio the main stage, gari zikawa na shida ya kusimama. But pikipiki moja ambayo inatufahamu ikakuja ikasimama pale, ikatubeba. So pale saa zile kwa muda kama tumelikaa pale kama masaa mawili, mtoto wako katika ile position. So tukua pale, ndio mtoto nilisikia ameregea. Nikasema sasa ndio ameenda. Nikaacha kupiga makelele. Nikasikiliza mtoto, nikasikia anaema kwa mbali. Hapo ndio nilipata nguvu ya kupea jirani. Nipate nguvu ya kupanda kwa pikipiki. Tulimpeleka, although hakuwa anafahamu, tulimpeleka hosi. Alipewa kila aina ya dawa zenye zinaweza msaidia. Kutoka hapo, alikuwa bado anafahamu juu ukimuita, utamuita na aitiki. Tukarudi kwa nyumba. Nikaambiwa hizo dawa zote ziko sawa, zitamsaidia. Tuliporudi kwa nyumba, alishika na hali kama ile ya mwanzo. Akakauka tena. Nilichukua ule mtoto tena nikatoka. Baba wake akaniuliza, "Unaenda wapi Mama J?" Nikamwambia nifuateni tu. Sasa nilikuwa nampeleka kwa pasta, akakufia tu hapo. Nilitoka na ule mtoto. Sasa nimechoka. Jua nina mimba ya miezi 6 na nimechoka hata mikono juu ule mtoto alikuwa strong. Alikuwa na kama 5 years hivi. Nikamwambia jirani yangu unipandishie hii mikono ni support mtoto juu anateremka na ananifinya tumbo. Akafanya hivyo. So tukatembea, tukaenda. Tulipoenda kwa pasta, ndio nilienda tukambisha gate, tukafunguliwa, tukaingia. Nilimpatia pasta, nikamwambia wacha tuafie hapa. Akaniuliza shida ni nini? Nikamwambia shida yenye naiona sijawaiona. Akachukua ule mtoto akaombea. Akaniambia, "Mama, chukua moyo mkuu. Rudi kwa nyumba, mtoto atakuwa sawa." Nikamwambia siendi. Nalala hapa kwenu. So nikamwambia na kama nitaenda tuongozane na nyinyi. Tuende tukaombe kwangu. So ujue hata sina viatu. Aje nilirealize kuwa nimetembea usiku mzima bila viatu wakati mtoto amekuwa sawa na mtoto amelala.
wakati amani imepatikana pale kwa nyumba. Hii time yote baba ya watoto nilikuwa natembea tu peke yako. Hata sijui kama sina viatu. So nilikuwa na majirani. Majirani walinipa support ya nilikuwa natembea nao usiku. So mimi tukarudi kwa nyumba, tukaomba pale, nikakuwa strong, tukaomba, tukaimba, tukaomba, amani ilipatikana. Sasa hivi ilikuwa imebaki 2 hours asubuhi ifike. Asubuhi ikifika, mtoto hata hana shida. Mtoto mwenye ametuzungusha usiku hata anacheza kule nje. Majirani wamekesha hapo kuja kuangalia kama mtoto amefika asubuhi akiwa mzima juu ya ile hali wameona usiku. So kutoka hapo ile kitu haikuishi hapo. Iliruka kwa mtoto mwingine, kwa maana huyu amepona. Huyu mwingine akashikwa na hali kama ile. Akao sasa nikimuongelesha na muendea polepole. Namuita Jay, huyu sasa anaitwa Jay. Jay. Nasema hivi na muongelesha pole. Juu nikimuita Jay akiwa mbali, ule mtoto atashtuka mpaka mimi sasa nimbaki mimi ndio nashikilia roho. Juu hiyo kitu ilifika mpaka ikani affect ni kama roho inaenda mbio. So ile hali ikawa hivyo. Ninaweza toka hapo niende kwa nduka nipigiwe simu. Kama siku moja sitawaisahau. Jirani akanipigia simu, mama Ji uko wapi? Kuja hapa nyumbani haraka. Nikashindwa ni nini tena. Nikishafika pale nilikuta huyu kijana wangu analia, ameshikilia pati yake. Huko kijana mkubwa ameshikilia pati yake hivi na anapiga nduru. Na ukiangalia apigi ile kulia kawaida, anapiga ya uchungu. So nilifika pale, nikasimama, nikakuta tu jirani pale, nikamsalimia, nikaingia kwangu. Kiingia hapo nikasimama, nikaangalia yule kijana, machozi kapita na sikuongelesha yule mtoto, nikapita, nikaenda nikahakisha moto, nikaanza kupika. Azini nilikuwa nimechoka. So ule mtoto imagine alipona tu hivyo. Hizi vitu zote unajaribu kuuliza mume wako nini kinaendelea, unaweza? Nilikuwa najaribu, okay, azini sasa ilikuwa ina happen na tuko na yeye, na akili yangu inionyeshi kama okay, sikuwa najua anything. Juu hata yeye ukiangalia ananionyesha kwanzani. Ya mambo ikihappen ni kama tunashughulika sote kama vile mtoto alikuwa amekauka. Tuko na yeye, tunaenda hosi na yeye, unaona. So nafikiria ni mambo maybe, na kama kuna mambo ya ukiuchawi maybe kuna mtu anasumbua. At what point did you discover ni yeye? Sasa hiyo sikuwa najua. Point gani ilifika ndio ukajua? For really sikuwa najua ni yeye. Ilifika wakati nikasaidika huyu mtoto mdogo. Niliposaidika mtoto mdogo kipindi cha miezi 4. Mimi sijui mtu akifa na kuangaje. Mtu wakati unasikianga mtu amelala kwa kitanda na hajaamka, sikuielewa kama mambo wanga inaenda aje. But mimi nilienda azini, nilikufa. Lakini malaika alinizuia, nikarudi. Na sikujua shida, okay, hata hivyo bado mimi sijawahi jua shida yangu ilikuwa nini. Like ulikuwa umelala lakini unasikia kama haupo. Mimi nilikuwa nimelala, ulikuwa ukiota. Ni kama yani nilikuwa nimelala, aziniwezi andithia, unaona ni kama ni mchana, jua si kali na si asubuhi sana na si usiku. Hapo hivyo wakati unaona kama chweo asubuhi hivyo. Ila spirit yangu inaenda ikiflow. Inaenda ikiflow, na nikijaribu nisimame sina uwezo wa kusimama. Na sijui mimi nafikiria ninaota. Like venye unalanga una dream tu unaota. Mimi nilikuwa nafikiria labda na dream tu hivyo. So sikujua kama kuna anything happen. Nilijuanga wakati nilifika hatua mahali nikaona kitu kilikuwa kina umbo la mtu na ni cheupe kupindukia, na ukijaribu kuangalia uone vizuri. Na hapo nilisikia sauti nzito ya mwanaume iliniita mwanamke. Niliitwa, "Wewe mwanamke, tazama mbele yako kuna njia mbili. Kuna njia ya kwenda uzimani na kuna njia ya kwenda jehanamu. Wataka kupita ipi?" Kumbe kule kuzimu walikuwa wananichukua, na juu nilikuwa napenda kuomba, huyu malaika amekuja sasa nikikiri kuna power kuzimu waniachilie. Nikishindwa watakuwa wamewin. So mimi niliona nimejibu, nikasema mimi nimeokoka, nataka kuiendea uzimani, maana wokovu wangu ulitoka huko. Uwezi amini kilichotokea juu. Nilijipata mwili unakatika nikirudi ni kama sasa narudishwa wai. Nikikatika nikajaribu kuamka, nikapata kwa bedi niko peke yangu. Bwanangu hayuko na ni saa 8 usiku. Niko mimi na watoto. Nikaamka polepole lakini ikawa sina nguvu. Naamka na
nashindwa, lakini sasa hatimaye nikaamuka, nikatembea, bwanangu yuko sitting, nikaenda room ya watoto, nikapata watoto wako sawa wamelala. Yes, hizo wako wapi? Sijui. Nikarudi. So, venye nilirudi nikaketi. Nilimaliza kama muda wa kama 15 minutes hivi, akaingia, akafungua mlango wa sitting akaingia. Alipoingia cha ajabu ni ile aliniambia, nilimuuliza umetoka wapi? Akaniambia nilikuwa hapa. Nikamwambia no, hauko hapa. Akaniambia nilikuwa hapa, nimesikia ukiongea lugha yenye sijapata kuifahamu. Anakuambia? Aliniambia hivyo. Nikamwambia ukasikia ukiwa wapi? Mimi nilikuwa peke yangu, nimeamka nikapata niko peke yangu. Akaniambia nilikuwa hapa. Kumbe wakati naongea ule malaika ananiongelesha na mrudishia kule hawajapata kuelewa ile lugha yenye tunaongea, though mimi naona tunaongea Kiswahili, hawakuelewa. So kutoka hapo alitaka kuniconvince ni kama alielewa. Okay, mimi aliniambia mama J like ya Philipwa, lazima nikupeleke hosi. Ilibidi nikumbali. Kapelekwa hosi, tukapata hosi zimefungwa, tukarudi nyumbani. Me I was okay kabisa, si feel anything like niko mziki, no. So kutoka hapo niliota mara 3 mfululizo. Ikafanya nikakuwa na maswali. Before hii mambo ingine nikuje kufikiri ama ikuje kuniweka wazi kwamba shida ilikuwa ni hivi. Ninamwota ameshika karabash na ndani kuna damu. Na anakunywa, ananipatia nikunywe. Ninakataa. Nikikataa, the following day ilikuwanga lazima kuje kwa nyumba akiwa mlevi sana na aniambie mimi ndio chanzo cha asifanikiwe. Sasa hii ya kuniambia ilikuwanga ni really, lakini kwa dream inaota ameshika karabash. Yes, so vitu kama hizo. So hiyo kipindi ilikuja ikapita. Nimepata mtoto akafika miezi 6. Mtoto wangu alipofika miezi 6 alikuwa vizuri. Alikuwa ukimsimamisha anaweza simama. Lakini akaanza kulema. Ukimsimamisha asimami tena. Miguu imelemaa, anakunja miguu hivi. So mimi nikafikiria ni jambo la kawaida. Kutoka hapo mtoto kiukweli mtoto akawa amelemaa kabisa kiasi kwamba haizi simama. So one day nakumbuka niliamka vizuri, nikaandaa watoto vizuri, wakaenda shule. Jioni wakatoka shule wakakuja, kama kawaida yangu kuandaa chakula nikaandaa. Bwanangu akakuja nikamtilia chakula, akakula. Akaenda kulala. Na alipoenda kulala, mimi nikiwa pale sitting, nimekaa tu, nilikuwa na kuna homework ya mtoto nilikuwa naangalia pale. Aliamka tu kutoka bedroom, akakuja, akaniita mama J, kitu roho yangu imeishi kupingana kukutendea. Nitakutendea leo. Hamko mmeargue about anything? No. Atakuwa, that's why nilikuwa nakwambia my marriage ilifika mahali nikakuwa confused. Like I sielewi tena. So kitu ameishi kutaka kukufanyia. Akaniambia kitu chenye nimeishi kukufanyia nitakufanyia leo. So roho yangu ilikumbukanga tu siku moja amewahi nishikia kisu akitaka kuniua. Sasa leo atanifanyia nini? Sikuamka mahali nilikuwa nimeketi. Niliketi tu hapo, niliomba na roho yangu nikamwambia Mungu, leo ninakuhitaji zaidi ya siku zingine zenye nimeishi Bwana kuhitaji. You know, bwanangu aliniweka slapu 2 zenye zilinipata. Zenye tu naweza sema zilinipata hivi. Lakini ngumi zenye alipiga kunipiga alinimiss. Na sikujua venye ili happen. Siwezi hadithia tu niseme nilimuondokea wala sikunyanyuka mahali nilikuwa nimeketi. Alinipiga akanimiss, akangonga ukuta, akaumia mkono. Akafanya hivyo hii mkono mwingine pia akaumia. Next year alichukua kisu. So mimi nilipoona ni ya kisu niliamka. So mtoto wangu mkubwa alikuwa class 4. Huyo ndio mtoto mwenye alikuwa anaweza ona ni nini inaendelea. Anaelewa. So nilienda nikashika ule mtoto, nilipoona amechukua kisu, tulikuwa sitting. Niliamka, mimi nikakimbia nikaenda bedroom. Nilishika mtoto wangu upande huu, J. So huyo mdogo Ian naye aliamka. Nikashika huyo mwingine upande huu. Nikamwambia basi mambo matatu.
usiniue alafu ache watoto wangu duniani wakiteseka. Niue na wao. Maliza watoto wangu. Take your time. So, nikamwambia niue na watoto wangu. Twende na wao. Nisiache wakiteseka duniani. Ama kama kuna kitu yote nishai kufanyia, inaweza fanya mimi nikufe, nisamehe basi leo. Ama sivyo, niache tu basi niende na watoto wangu. Nijue tu niko na watoto wangu. So hiyo ilikuwa ni mambo matatu ambayo nilimpea. So watoto wangu walianza kulia. Nilimwambia baba, usimalize mam. So venye aliona watoto wanalia, alishindwa. Na juu sijui, siwezi sema ni nini aswa ilikuwa ndani yake. Juu alifika mahali sasa nikawa hata mimi mwenyewe namuogopa. Sijui kama ni ule bwanangu mwenye nakaa naye. Bado utaendelea kuishi naye? Matakisho amefika? Ilifika hatua kuwa, so alipoona kuwa watoto wanalia, alichukua kufuli. Akafunga mlango, akatufungia. Bahati nzuri mlango ulikuwa ni wa chuma. Hiyo unaweza funga ukiwa nje. Akatufungia, akaniambia kwamba anaenda kununua petroli. Siku yetu leo. Ametuambia chenye alituahidi kututendea, atatutendea leo. So anaenda kununua petroli. Akuja tuchome. So alienda. Nilikuwa nimenyamaza tu. Naomba tu Mungu, namwambia Mungu, naomba tu usimbali nife. Watoto wangu wananihitaji. Alipoenda nilichukua muda wa kama dakika 15 hivi. Nikaangalia nyundo mahali ilikuwa, nikavunja nyumba. Tulichofanya tulikimbilia kwa mzee wa mtaa. Alipokuja akatukosa pale, alijua tu hapo ndio tunaweza enda. Alipokuja ndio mzee wa mtaa, nimekuonyesha Hubby namba, alimwambia kuwa juu bibi yako ni kama ameshindwa kukupeleka mbele, mimi nitandili na wewe. Ndio hapo akapigia askari, akaandika hiyo statement na akatembea huko asubuhi. Alipoona askari akakimbia. Juu ni mtu alikuwa anajua kuna kitu afanye poa, akakimbia. So kwa muda mwingine wa siku kama 3 niliishi nikijipa mahopes kuwa maybe mambo itakuwa poa. By this siku nataka kuacha familia yangu. Na siku anataka ku stay out of that ndoa yangu. So kwa muda wa siku 3 yeye alikuwa analala kwa kazini yake, anahofia kuwa akilala pale anaweza kujua na makarao na maskari. Lakini alikuwa anakuja saa 5 usiku. Na before afanye hivyo, alianza kwanza akachukua simu yangu akaondoka nayo. So nikawa sina mawasiliano yote. So alikuwa anakuja saa 5 usiku, anakuja anambisha mlango. Mimi sikuwa nakosa kumfungulia. Uogopi atafanya. Nilikuwa nahofia nikiweza kukosa kufungua, anaweza tumia nguvu yote ya kuvunja mlango na atudhuru. So nilikuwa naona ni kama nafanya ile tu kwa uzuri, kwa uzuri ndio atusitudhuru. So ikawa anafika kwa mlango, anasimama hapo. Ananiuliza, au maaskari sasa nikakuua watakusaidia wake wapi? Nilikuwa sisemi kitu. So nikakaa. Kwa siku ya pili akafanya the same thing. Siku ya 3 nikaisi roho imekataa tu kabisa. Nasikia tu hata roho yenyewe inaniambia Tiri, kama unataka kusurvive na kuishi, toka. Nilimpigia my mom, niliomba simu kwa jirani, nikapigia my mom nikamuelezea. Mimi kwa sasa nikamtajia tu mambo kidogo. Na nikamwambia kwa saa hii hali yangu iko hivi. Na kama mnanihitaji katika maisha, ama unanihitaji mimi kama mtoto wako unione nikiwa naishi, ama unione live, naomba tu fare inifikishe Nairobi. So hawakukawia. Walituma pesa ya fare kupitia kwa namba ya jirani. Sasa kutoka hapo nikaenda kwa nyumba. Mimi sikubeba anything, hata nguo niliacha. Isipokuwa watoto wangu tu. Nilituma Jay asubuhi, nikamwambia niitie baba kwa mdogo ambaye ni ndugu yake bwanangu. Alikuwa anaishi hapo karibu. Alipokuja nilikuwa nimewaficha kabisa kwamba nitaenda. Juu angejua nitaenda ndio sange nimaliza. Alipokuja nikamwambia nibebe mtoto mmoja.
tukaondoka. Tulipofika stage nikamwambia hapana, twende tu mpaka stage yenye iko na polisi. Tukatembea. Tukiachana pale nilimwambia shemeji, shika hiyo funguo. Mtafute ndugu yako mahali yuko, mpatie hizi funguo. Mwambie arudi kwa nyumba, akae na amani, na nitapigia askari mwenye anamtafuta, nimwambie achane naye. So asiwori, na asirudi kulala kwa watu wakiongopa maaskari. Ila mimi nimeenda. So niliona kuliko ashikwe, akae ndani, ndio ati mimi niishi sasa vizuri kwa sababu tunaishi katika lile. Nilishindwa, nikaona ina maana. Wakati ulirudi Nairobi, alikuja kukutafuta tena ama ilikuwa vipi? Wakati nilikuja Nairobi, alikaa miezi miwili hajapiga simu. Alipopiga simu baada ya hiyo miezi miwili, for one nilikuwa ni venye niliacha simu mpaka line. So alipiga simu nyumbani. Akapigia my mom. Akasema nipewe simu, anataka kuongea na mimi. Nilipochukua simu, aliniambia sasa venye umeenda na watoto mjipange. Msiwe nipigia simu niambie mnakufa njaa ama mkwaje. Sawa, mimi nikamwambia tu sawa. So kutoka hapo maisha ikaanza hivyo. Kaanza kustruggle. Kiukweli ilichukua muda kama miaka miwili hivi, mimi nilikuwa sipendi wanaume. Nachukia juu kama huyo nilimtrust. Ni mtu tumetoka mbali, hata hiyo miaka 9 si ndogo kukaa ukitrust mtu. Na so ikafika tu hatua kwamba alikuja kutoka akafika mahali akawa ananipigia simu. Alipoona kwamba atusaidie na bado simpigie simu kumwambia shida ama nini, anipigia simu. Akapiga simu, akasema nipewe simu, nikachukua. Akaniambia, Mama J, uchukue watoto urudi kwangu, ama nikuue pamoja na watoto. Nikamuuliza, mbona unaongea ni kama wewe ndio uliweka uhai ndani yangu? Mbona unaongea kama Mungu? Akaniambia ninaweza. Na tusingangania watoto, nitawaua hata wakose. So hiyo kitu ilikuwa si rahisi kusikiliza kutoka kwake. Nikakata simu. Nikifikiria ni kitu hata ongea tena. Nikakaa kwa muda, nilikuja nikabadilisha line na babake mdogo akawa kona namba yangu. So akapata namba yangu kupitia kwa babake mdogo. Akaanza kutumia hiyo line kunipigianga simu. Ulisema ukuji tushindane. By the way, mimi nimeishi maisha ya kutishiwa. In fact nimekuwa strong tu juzi. Venye tu nilikuja kurealize kwamba acha tu nikuwe strong kwa sababu huyu mtu si Mungu. Hata Mungu akimtaka anaweza mchukua tu amuondoe. Nikajifunza nikae tu strong. Niliishi maisha ya kuambiangwa mimi ninaweza. Kuna kitu yenjizi nishinda, na alikuwa anajiitanga simba. Ninaweza maliza watoto wakose ama niwamalize wewe pamoja na mtoto na watoto. Na ikafika mahali tukatika ile maongezi. Mimi nilifika mahali nikamwambia Baba J, mimi nataka nikusaidie. Hata kama hatutakuwa na uwezo wa kukaa na wewe siku nyingine, naweza taka tu nione maisha yako ingine ikikaa vizuri. Na naweza kuunganisha na watumishi wa Mungu wa kuombea life yako tu iendelee vizuri. Nikampea mfano, nikamwambia like for example, nikamwambia tu fulani rafiki yako, unakumbuka rafiki yako ulinionyeshanga tukiwa place ya Syokimau? Rafiki yako anaendelea vizuri na familia yake, ni mtu wa kanisa na bado wananga mambo mengi. Akaniuliza kanisa zipi? Akaniambia rafiki yangu mwenye unaniambia huyo unamuita John, rafiki yangu huyo tuliingianga kwa chama na yeye. Nikamuuliza chama ipi? Akaniambia chama yenye inapea watu pesa. Hakueleza zaidi. Sasa Inapea watu pesa. Lakini akaongeza kuniambia, wewe si unaombanga Mungu? Mungu anakupeanga nini? Nikamwambia Mungu amenibariki na uzima. Siko mgonjwa. Pia nina jambo la kushukuru. Akaniambia Mungu wake anampa pesa. Hiyo ndio mambo aliongea. So hapo niliona imefika mwisho. Hapo tu ndio niliamua sasa kuchange hiyo line. Nikameki kuwa asinipate tena, akipiga atanipata. Na nimekaa kwa muda wa miaka 3 bila kuwa na communication na yeye. Mimi nilikuwa nimetoka huko 2019 mpaka sasa hii. Mimi nimesurvive kulea watoto wangu 4 years peke yangu. Peke yangu. Unafanya kazi gani?
ama ya stylist. Saizi ndio unafanya kulea? Ndio ninafanya kulea watoto wangu. Yeah. So akafika mahali baada ya huo muda wote, juzi akapigia mbangu simu. Akamwambia msichana wako anilelee watoto, nitakujia wakikuwa wakubwa. Nikamwambia mama, kwa sababu ndio uzuie, sitaki kushikwa na Alzheimer's, usipokee tu simu zake. Acha naye. Kama tutakufa kwa sababu hatusaidie, acha tukufe. Miaka 4 nimestruggle, ninalea watoto, school fees, kila kitu. Unafanya peke yako? Nafanya peke yangu. Pia kuna kazi nyingine unafanya, umeniambia, ulikuwa umenitajia kwamba uko na YouTube channel. Pale watu wanaweza pata nini? Yeah, niko na YouTube channel, mimi naimbanga, mimi ni msanii wa nyimbo za gospel. Yeah, ukisearch Terry Wayua unanipata hapo. Ndio. Na saizi wewe ndio the sole provider ya hao watoto 4? Yeah, plus mi watoto 4 na bado juu familia yetu iko chini, bado ndio nategemea kusupport hata wazazi wangu. So imekuwa maisha imekuwa very hard. Na ni kung'ang'ana tu sahi. Sometimes unapata wakati maybe nimeng'ang'ana upande wa watoto, school fees, chakula, nihakikishe mambo iko sawa, utapata ninafungiwa nyumba. Unaona? So nikianza kusolve wakati wa upande wa nyumba na mambo mengine, hakutakosa mtoto atafukuzwa school fees. Hiyo imekuwa life. Ama maybe utakosa venye watoto watalala njaa, hivyo vitu kama hizo. So maisha yenye ninapita sasa hivi ni ngumu. Ni challenge. Yeah, ni challenge. Saizi kwa yule ambaye anakutazama na amesikia story yako, ameguzwa, angependa kusimama na wewe, unaweza sema unaweza taka usaidizi wa aina gani? For one, kitu yenye mimi naweza waambia, for one, mimi napenda watoto wangu, na hiyo ni kitu yenye nilisema sitaificha watoto wangu. Na ninaweza omba mtu yote anisupport, nione tu watoto wangu wanasoma vizuri, nione tu watoto wangu wanakula walali njaa. Nione tu hivyo, nione at least maisha inakuwa mepesi kwangu. Okay. Ndio. Kwa wale ambao wangependa kuzungumza na, unaweza kubali kushare namba yako ya simu? Ndio. Utaangalia ile kamera alafu useme namba yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 0794887377. It's my number. Italeta jina gani? Italeta Teresia. Okay. Wayua. Teresia, saizi umeshare story yako, na natumai kwamba the other reason ulitaka kushare story yako ni encourage other women pia. Yeah. So una message gani kwao? Ndio nikumbali kuja kushare hii story. Kuna mwanamke nimewahi pata mahali akiwa amepita story fulani, lakini yake alikuwa nakataliwa na wazazi, vitu kama hizo. So nilichukua nafasi, time yangu kushare my story na yeye, na ile story venye alisikiliza, alitoka pale na smile. Hakuwa na akacha. Okay, by the way, ule mwanamke mahali alikuwa amefika aliniambia, Terry, mimi afadhali nijinyonge. Wazazi wangu wakiwa wanitaki, mimi sijui mimi ni nani. So nikamwambia pana, watu pita, mtu ukataliwa. Na nika take time kumwambia story yangu. So nilipoona kuwa imemsaidia, nilijua inaweza saidia watu wengine wengi ambao wako pale nje, ambao wanapitia mambo maybe kama haya. Na nikaamua tu acha ni share. Na pia nikaona ni vizuri pia, nikaona nifunguke ni share story, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimetaka sana kuifunikia. Kwa muda mwingi sana sijataka kuishare na kuitoa watu wengi wapate kuisikia. Hila bado ikawa inaniumiza, na nikaona huenda bado itazidi kuniumiza kama maybe itafikia mtu mwingine kwa pale nje asaidike. Wacha tu niongee pia, nikuwe na release hiyo pain inatoka. Saizi Terry, mume wako akikuja anataka urudiane na yeye, utakubali tena? The father of your children. Sidhani. Okay, ningependa sana. Baby, ningependa sana kama hali hazingekuwa hali kama hizi. Kwa sababu hata mimi singetaka kuteseka kuhangaikia kulea watoto peke yangu. Ila kwa sababu ya ile hali ambayo iko pale, ni afadhali sana tu nikae peke yangu. Nishughulikie tu watoto wangu nikiwaonanga na wakiniona mimi kama mama yao, tukiwa wazima, kuliko nirudi mahali kama pale na nije kuwapoteza ama mimi mwenyewe nikufe. Una message gani kwake tukimalizia? Najua ataona hii story. Ungependa ajue nini kutoka kwako? Ninajua atakutana na hii story, na hii message ninaachilia ni kwamba hii story nimetoa
kwa sababu for one nimefika mwisho kama mwanadamu, na ile pain pia imenisukuma kuwa lazima ni release na niachilie, na maisha ambayo ametaka niishi ni kwamba for one Mungu hajashindwa. Ni kweli mimi naweza shindwa kama mtu, na yeye anaweza shindwa hata kunisaidia makulia watoto wake, lakini Mungu bado hajashindwa na kunimaliza kama Mungu hajataka na hajakubali. Kama alishindwa kunimaliza nikiwa kwake, hata kuwa na nafasi ya kunimaliza. Na ninatumaini ya kwamba Mungu ananipa siku zaidi za kuishi nile watoto wangu. Kweli. Ndio. Na tunashukuru sana Terry kwa kukubali kuja hapa kushare story yako na sisi. Ndio. Our hope ni kwamba kuna mtu pale nje ataangalia story yako na aguzwe mahali na aweze kusimama na wewe na watoto wako. Ndio. So thank you so much for sharing your story with us. Tuko family, first of all, you know how we do. Look up Terry Wayo YouTube channel. Run there, subscribe, like, share, comment. Please support her in her music talent and help her support that talent that she has to grow it. And as well, you know, she has 4 children that she needs to take care of. She's the only breadwinner and the only support and hope for these children. Please reach out to her through the number we shall put on the comment section, on the pinned comment. Reach out to her, encourage her, pray with her, support her in whichever way you feel like you're able to help her get back on her feet. And thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Until next time, keep it Tuko.